Kwa hivyo rice mahali huko ujue ya kwamba ukitaka kuja Western, kuja na msali ya Mtavadi, tutakusikiza. Na ukikuja na ule bonoka ambayo sasa ametumikiwa mpaka yameisha, sisi hata usione kama tutakosea heshima. Lakini tungependa, tunataka msali ya Mtavadi aingize rice hapa katika Kakamega. Western sio Kakamega, Western nzima. ODM imekawanyika hapa Kakamega mara mbili. Kisita ametoroka na ingine, Tebiti kaba na ametoroka na ingine. Kwa hivyo baba Mwami Oparanya, ukiwa kaba na wetu, tengeneza mambo, nyumba yako inaungua ya ODM. Rekebisha kwanza, ndio uanze kukimbilia mambo ya Western. Kwa hivyo ODM imekawanyika mara mbili hapa. Na kama ni yetu, aache mzalia, akaribishe. Na kitu ingine ya kwamba, sisi hapo kwetu Western, tumesaulika. Rais anafunguanga mashini yetu, alifungua panipepa na mdomo, miasa amefungua na mdomo, lakini Kisumu alifungua SGR sinaendelea kufanya kazi. Alifungua vitu zenye zinafunguliwa Kisumu zote, zinaanza na zinaendelea, zinaisha. Lakini hapo kwetu, Rais, unatufungulianga mashini yetu ya miasa ulifungua na mdomo. Wewe umefungua na mdomo. Hii parapara ya nambacha hii, umefungua na mdomo, bado hiko tunamna hiyo. Bwana Mr. Baba, ukipenda, peana heshima kwa mzali. Mzali amengani na wewe. Amengani na wewe kabisa. Ulikuwa unaamka endi, ukiamka endi alikuwa anaumia, sio wewe. Kila wakati, kitu kitaka kufanyika Western Region, lazima wewe uwe mstari wa mbele. Mzali ya Wycliffe, akiwa ndio kiongozi wetu, akiwa ndio kingpin wa Waluya, amekusaidia kwa hali na mali lakini hauna asanti. This round tumekataa. Kama raisi anataka kudhuru mkoa wa Magharibi, ni lazima atangulize mtoto wetu akiwa ni Musalia Mudavadi. Umeacha nyumba yako inaungua. Unakimbia kuacha nyumba yako ikiungua, unataka kwenda kuingia kwa mwingine. Susima yako nyumba isiungue. Mkokoro yenyewe kwa ODM hapa sisi tunaona. Sima yumo moto inako nyumba yako kwanza baba, ndio ngani na maneno mengine. Tafadhali baba kwanya kana na aluono. Kwa sababu hata Raila mwenyewe kwa ODM kuna mkokoro wanapikana huko. Anakuja acha hapa Kakamega na hata hajaongea na watu wake wa ODM wakue kitu kimoja. Na tena yeye aitakani akuja karipishe nani rais hapa kwetu. Tuko na mtu wetu mwenye anaitwa Musalia Mutavati mwenye tunataka asimame mbele akaripishe president hapa Kakamega. Ushakuja hapa Kakamega kila wakati ukikuja ukisema tunakaripisha president, mara wanatudanganya watatufungulia mashini ya mumiasi, mara pani paper, na hakuna siku hata mmoja tushaona kitu hata mmoja yenye imeshafunguliwa. Wewe nikikuja tu unakujanga kila wakati tu baba papa, sijui ni papa wa samaki, sijui ni papa ya mtu. Sisi hatukutambui hapa Kakamega. Mtu tunatambua ni Musalia Mutavati. Na kama umejua mnakuja party, wewe ndio unakuja kukaribisha hapa rais. Usitubutu kukanyaka Kakamega. Sisi Kakamega tulikutema na tulikutema. Wewe ulienda kwa rais, umekula vizuri, saipa hata unakuja hapa Kakamega kutanganya wana Kakamega. Kumbuka huko nyuma penye papa yako alitoka, kuna kitu ilifanyika. Na walisema mnapata uongozi after miaka 100. Unangangana nini? Ngoja miaka 100 ishe, utakuja kusimama president hapa Kakamega, tutakupigia kura. Lakini kwa saa hii hana pato inafanya kazi. Raila tunakuambia, laana yenye ilikuwa kwa papako pato inafanya kazi. Hapa tunajua Musalia, tunajua wakina Haluale, tunajua Yetangula na tunajua Cleophas Malala kama senator wetu hapa. Kama ni yeye ni senator, ajaungana na governor, wewe ndio nani? Mkutano wenye nasikia uko hapa, Musalia ajahusishwa ndani. Hatujajua Musalia yako wapi. So sisi kama wana boda boda, the first sisi wana boda boda, hatutakubali hiyo mkutano kufanyika hapa. Sababu sisi tunatambua Musalia kama ndio kiongozi wetu wa Western. Kile kitu ikifanyika, ila sima tunataka Musalia awe mbele. Yule mwenye atakuwa president, Kakamega ndio inapima mtu mwenye atakuwa president. Na Western wakisema ni fulani ni fulani. Kwa hivyo Western imeamua wakati huu ni nani? Musalia Mutavadi. Kuna Kakamega, tafadhali. Tunarudia kuambia. ODM ni honorable Oparanya pekee. Yes. Sisi Kakamega tunatambua Musalia yako. Na hii mkutano tunapata habari ya kwamba rais anakuja kukaribishwa na mtu mwingine kutoka kando ati anaitwa baba. Sasa mimi nashangaa. Baba akaribisha kila Kenya yote, akaribisha Kisumu, akaribisha Kakamega Western, akaribisha kila mahali. Na kama mkutano ni yetu ya Kakamega jameni, si atuachie basi Musalia amkaribisha. Kama ni ya Kisumu, apeleke Kisumu, amkaribisha Kisumu. Mimi kwa maneno yenye nasikia kwamba rais anaingia Kakamega,
Saturday. Na ilali Musalia ajahusishwa kwa hiyo msafara ya kukuja Kakamega. Ati Raila ndiye anakuja kukaribisha rais hapa kwetu, sisi hiyo tumekataa. Sisi kama wana watu wa Kakamega County tumekataa. Raila, wakati ambao litusumbua imeisha. Sasa ni wakati ya Mluhya mwana wa Mrembe atafute kura zake Western na akaribishe Uhuru. Kama si hivyo, Mr. Mwami Raila, utaleta shida ambayo sisi hatujui bali itatokezea. Na tutaki aibu.